Kauli ya siku na Peter Kimanthi. Okay, msikilizaji, kwenye kauli ya siku Jumatatu ya siku ya leo ni kwamba ukiwa na roho ya kimasikini, hata ukiwekwa katikati ya utajiri, bado utakuwa masikini. Umasikini unaambiwa kwamba upo sana katika akili zaidi na namna tunavyotizama maisha. Hivyo basi, kama uko na roho ya kimasikini, ina maana kwamba hata ukiwekwa katikati ya utajiri utalalamika na kuwaona watu wengine wote ni wabaya, na labda wao ndio wanafungia zile baraka zako. Kwa hivyo, kama unataka kuondoka katika umasikini, kwanza anza kutune akili yako ionyeshe kwamba utajiri unaweza ukaja kwa yeyote yule. Na ndio kauli ya siku asubuhi ya leo. Kauli ya siku, pata msukumo wa kuanza siku.